Naam, karibu mtazamaji nikiwa naye Binjo Kishege. Huenda shughuli za masomo zikatatizika kuanzia siku ya Jumatatu ijayo baada ya mazungumzo kati ya vyama vya walimu na mwajiri wao TSC kugonga mwamba. Na japo vyama vya KNUT na KUPPET vimesisitiza kwamba wanachama wao hawatarejea shuleni kwa muhula wa tatu, TSC imewataka walimu wote kurejea darasani na kwamba masomo yataendelea. Seth Olale na taarifa hii. Sitafahamu kuhusu masomo ya muhula wa tatu umeendelea. Baada muungano wa walimu wa KNUT na KUPPET kutangaza kuwa mgomo ungali kuanzia Jumatatu. The strike is still on. Until we sit with those organs and until Teacher Service Commission give us response. The commission has degraded the teaching profession to the level that we are now a laughing stock in the region. Vyama hivyo vya elimu vikikashifu mwajili wao TSC kwa kutotekeleza matakwa yao. Teacher Service Commission did not commit in any way the state of the 46,000 intern teachers. No teacher is ever employed as an intern. Teachers are either permanent and pensionable or on contract. So you saw them in the streets. It was one of our demands. Hata hivyo, TSC imewaamuru walimu wote kuripoti shuleni Jumatatu ikisema kwamba tayari imetimiza mkataba wa maelewano kwa awamu ya pili ya mwaka wa 2021 na 2025 unaojumuisha malipo ya shilingi bilioni 13 kwa walimu kuanzia mwezi Julai. We are therefore beseeching all our esteemed teachers to report to schools on Monday for the start of the third term, now that the government has released funds for the implementation of the second phase of the 2021-2025 CBA and addressed all the issues that the unions had resolved. Walimu wetu Jumatatu waelekee mashuleni. Mishahara by Friday inaingia kwa bank zao. Ikiwa imesalia chini ya wiki moja kabla muhula wa tatu kuanza rasmi, huenda mgogoro wa elimu ukashuhudiwa iwapo tatizo lililopo halitasuluhishwa rasmi. Seth Olale, runinga ya Citizen. Na mtazamaji, wakati huo wa serikali sasa inasema wanafunzi wote wanaotarajiwa kuripoti vyuo vikuu wataanza masomo yao licha ya baadhi yao kutokuwa na uwezo wa kulipia gharama zilizosalia. Waziri wa elimu Julius Migos amewaagiza manaibu chancellor wa vyuo vikuu kuwasajili wanafunzi wote na kuwasaidia kupata makao hata wanaposubiri fedha zao kulipwa. Agizo hili likijiri huku serikali ikitangaza kutolewa kwa mgao wa shilingi bilioni 8 kwa ufadhili na mkopo, kama Brenda Wanga anavyoarifu. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Kosgei ndiye afisa mkuu wa serikali wa hivi punde zaidi kutetea mfumo mpya kufadhili elimu ya juu nchini, huku tetesi zikiendelea kuhusu upangaji wa wanafunzi kwenye daraja tofauti kwa ajili ya ufadhili. If the information giver wrote that the father or the mother is a managing director perhaps trying to elevate herself or himself, then automatically you'll go to band 5 because you're earning a million shillings. Kenya National Innovation Agency. Huku haya yakiendelea, serikali imewahakikishia wanafunzi wote kwamba watakubaliwa kuanza masomo licha ya changamoto za karo zinazotarajiwa kulipwa na kila familia ya wanafunzi hao. But for those students who are not yet sure that what the fees that their households will contribute is, we encourage you to go to the university to report. The vice chancellors will receive you, and when that amount has been determined, then you'll be expected to pay according to the policy of the university. Wizara ya elimu ikishikilia kuwa wanafunzi ambao bado wanahisi kutoridhika na nafasi ya kupata ufadhili wana muda kukata rufaa, lakini kionya kuwa rufaa hizo lazima zifanywe haraka. So let us learn to be true to what we are, so that we get proper information and to also place people households
in the bands that are that they fit. I encourage students who feel they have an issue to raise, to be reviewed, their capacities and their banding, to go to the portal www.hef.co.ke. All the issues will be processed within a period of 3 weeks. Wakati huo huo, wizara inawahakikishia wanafunzi na wazazi kwamba masomo yataanza kulingana na ratiba ya vyuo vikuu kwa kuwa fedha za mikopo na masomo tayari zimetoka. And as we are doing this, funds have already been released. For scholarships, 2.8 billion have been wired to university fund. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen. Na mtazamaji, sasa imebainika kwamba mahabusu 13 waliotoroka kutoka kituo cha polisi cha Gigiri siku ya Jumanne walitoka wakitumia mlango wa kituo hicho. Haya yamebainika huku maafisa watano wa polisi waliohudumu kwenye kituo hiki kabla ya kusimamishwa kazi wakifikishwa mahakamani. Na kama Ben Kirui anavyoarifu, ni kwamba polisi bado wanaendelea kuwatafuta mahabusu hao wanaojumuisha mshukiwa wa mauaji ya Kware Collins Khalusha na raia 12 wa Eritrea. Katika njama iliyopangwa ikapangika, washukiwa hao kwa usaidizi wa maafisa wa polisi walichomoka kutoka kituo hiki cha Gigiri saa chache baada ya saa 6 usiku. Washukiwa hao 13 wakiwemo mshukiwa wa mauaji ya Kware Collins Jumaisi, mmoja baada ya mwingine, wakaondoka seli kwa kutumia mlango wa mbele wa stesheni. Wakapiga kona ya kulia kuelekea upande wa nyuma wa stesheni na kutoweka kupitia ua ulioko karibu na barabara ya Limuru. Wakiwa barabarani, inaaminika gari la kuwatorosha lilikuwa imara kuwasubiri. Kinyume na ilivyodhaniwa kwamba washukiwa hao walikata waya unaozingira seli na kujipenyeza kupanda juu ya paa ya stesheni, washukiwa hao walifunguliwa seli na bila jasho wakapata uhuru wao. Utathmini wetu ukibaini kuwa waya ya seli katika eneo ambalo washukiwa wanatumia kuota jua haina ishara yoyote ya kukatwa au kuvunjwa siku hiyo kutokana na kutu inayozingira. Pili, ikiwa walitumia paa ya stesheni, basi vigae vya paa vingevunjika na hivyo wangegunduliwa wakitoroka. Vigae vya paa unaviona havina ishara ya kutumika. Washukiwa 12 wa kigeni walikuwa katika seli tofauti na Collins Jumaisi, mshukiwa wa mauaji ya Kware. Maafisa watano walikuwa kwenye zamu usiku wa uhalifu kituoni: Ronald Babo, Evans Kipkirui ambaye alikuwa na jukumu la kulinda seli, Molent Achieng na Zakari Nyabuto walikuwa maafisa wa kulinda kituo, na Gerald Mutuku ambaye alikuwa katika eneo la kupigia ripoti au visa maarufu OB. Wote hawa walifikishwa mahakamani leo ambapo wachunguzi waliomba siku 14 kukamilisha uchunguzi. Maafisa hawa wanachunguzwa kwa tuhuma za uwezekano wa kuwasaidia washukiwa hao kuhepa. Maafisa wengine walio na mtukiacha na mtazamaji ni kwamba ni afueni ya muda kwa gavana wa Meru Kawera Mwangaza baada ya mahakama kuu kuzuia utekelezwaji wa uamuzi wa kumtimua afisini. Uamuzi huu ukijiri saa chache baada ya maseneta kupitisha hoja ya kumtimua jana usiku. Hata hivyo, kupitishwa kwa hoja ya kumfurusha gavana Mwangaza ilishuhudia kizaazaa bungeni, baadhi ya maseneta wakijeruhiwa, kama mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To anavyoarifu. Akitoa uamuzi wake Jumatano, Jaji Bahati Mwamuye wa Mahakama Kuu ya Milimani alizuia kutekelezwa kwa uamuzi wa maseneta uliomfurusha afisini gavana wa Meru Kawera Mwangaza Jumanne usiku, akisema maelekezo yake yataendelea hadi tarehe 17 mwezi ujao, wakati ambapo kesi hiyo itasikizwa. Mahakama hiyo pia imezuia kuchapishwa kwa mawasiliano ya kumuondoa Kawera afisini kwa mwezi mmoja kutoka sasa, baada ya mawakili wake kudai hakupewa haki wakati wa kusikizwa kwa kesi ya kumbandua. Senator Tams, can you listen to me? Hata hivyo, shughuli ya kumzimia taa Mwangaza haikuwa rahisi, maseneta zaidi ya 26 wakipiga kura ya ndio kwa tuhuma zote tatu zilizowasilishwa dhidi yake. The Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the governor of Meru County, and the governor accordingly
ceases to hold office. Maseneta 14 wa Azimio la Umoja One Kenya wakisimama kidete na Mwangaza wakidinda kupiga kura yoyote katika mchakato huo. Because we noticed the whole thing was done in a very, very illegal manner. We couldn't participate in an illegal process. Katika makabiliano hayo, wanahabari na wakilishi wadi waliamrishwa kuondoka kikaoni. Can I talk to the shattered attempts? Seneti kibadilishwa kuwa uwanja wa makabiliano na maji yalipozidi unga kukawa na nduru gizani. Baadhi ya maseneta wa kike waliokuwa na muunga mkono Mwangaza wakivuruga shughuli. Nduru ilikuwa yangu na masenators wenzangu wakanijiunga na mimi pia tukapiga nduru. Katika patashika hiyo, seneta mteule Beth Siengo alijeruhiwa kikimbizo hospitalini kupokea matibabu. Sasa nikifutwa, nikakanyangwa mguu hii, ikambaki nyuma. Alafu huku mbele, ninafutwa na sergeant at arms, niende. Nimefutwa na nimekanyangwa huku. Kwa hivyo siwezi toka. Kupitishwa kwa hoja hiyo mwendo wa saa 7 usiku wa kuamkia Jumatano, ukifungua ukurasa wa sherehe kwa wakilishi wadi, maafisa wa polisi wakishika doria usiku huo sherehe zikiendelea. Na baada ya kuonyeshwa giza usiku wa manane hapo jana na maseneta, sasa gavana wa Meru Kawira Mwangaza anapata afueni tena kupitia kwa idara ya mahakama, ambako makabiliano kati yake na wakilishi wadi itakuwa inapamba moto katika siku zijazo. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen, majengo ya bunge, Nairobi. Na mbali na mtazamaji ni kwamba mkuu wa mawaziri na waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amesema kwamba Kenya iko tayari kuendesha kampeni za Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Umoja wa Afrika. Katika kikao cha pamoja na Odinga, Mudavadi ameongeza kwamba Rais William Ruto atazindua rasmi kampeni hiyo wiki ijayo na kuwataja maafisa serikalini watakaozuru mataifa mengine barani Afrika kutafuta uungwaji mkono wa Odinga. Odinga kwa upande wake amesema kwamba yuko tayari na amenoa makali yake kuhakikisha kwamba anapata nafasi hiyo kwenye uchaguzi wa Februari mwakani. Our candidate is undoubtedly experienced and well prepared to participate in the live debate to engage the African people on how to propel the continent's growth and ensure Africa achieves its goals of African integration and sustainable development, thus making our continent a major player in the global arena. I'm not going to be very active in Kenyan politics henceforth, as I continue now to focus my attention on the continental campaign. But it is a phase, it is a transitional phase from active participation in Kenyan politics to moving towards African continental politics. Naam, taarifa hiyo mtazamaji ndio inatupeleka. Naam, karibu tena mtazamaji. Makanisa mbalimbali kutoka dira zote za taifa yakiongozwa na kanisa la Exploit Worship Center wameandaa maandamano ya amani jijini Nairobi kuombea taifa dhidi ya matukio yaliyoshuhudiwa hivi majuzi. Viongozi wa kidini wakisema ni wakati mwafaka wa viongozi wa kidini kutoa jukumu la kuunganisha taifa, kama vile Willy Lusige anavyoarifu. Kwa nyimbo, shangwe na nderemo, viongozi mbalimbali wa kidini wakiungana kwa pamoja na kuanza safari ya maandamano ya amani jijini Nairobi. Wakingwananga katika bustani ya Uhuru Park, kisha wakifululiza katika barabara mbalimbali za jiji la Nairobi zilizoshuhudia machafuko ya maandamano majuzi. Nimemwona wa Bishop Sapa, wote tumekuja pamoja kufanya hii mkutano kuleta baraka kwa taifa yetu na amani. Ujumbe ukiwa mmoja, kuwa ni wakati mwafaka wa viongozi wa kidini na waumini kuungana pamoja na kuliombea taifa. Sisi sasa tunawapea boost ya kiroho. Tunawasaidia kwa kiroho ili maroho ya shetani isichukue inchi, itoe inchi katika njia za baraka yake, kwa sababu inchi imebarikiwa. We want to take that anointing, we take it back to Europe. Europe is going to change, Switzerland is going to change, France is going to change, Kenya is changing in Jesus' name. You soil of Kenya! Vijana wa Gen Z wakitumia nafasi hiyo kuwataka wenzao kutoa jukumu la kuliunganisha taifa. We
Hafla ya kuliombea taifa jijini Nairobi itaendelea hadi kilele chake siku ya Jumamosi, huku ziara za kuzuru maeneo mbalimbali nchini zikiwa zimeratibiwa. Sawia na jinsi Biblia inavyosema, njooni kwangu mlolemewa na mizigo nanyi mtapata faraja. Viongozi mbalimbali wa kanisa sasa wanasema ni jukumu la viongozi wa kidini kuweza kuunganisha taifa na kuliombea, kuliepusha dhidi ya machafuko yaloshuhudiwa. Willy Lusige, runinga ya Citizen, uga Uhuru Park, Nairobi. Naam, shukran sana Willy Lusige kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, Jipange na View sasa imewatangaza washindi wao wa kwanza katika shindano la kuwatuza watazamaji wao. Paul Mbugua na Joseph Muhia kutoka kaunti ya Kiambu ndio washindi wa kwanza. Gatete Njeroge na taarifa zaidi. Back at A, back again. Shindano la kuwatuza watazamaji wa View sasa imerejea, na kama walivyoahidi, tayari washindi wameanza kupokea hundi yao. Hii leo, washindi wa kwanza wakitangazwa na kukabidhiwa pesa zao. Wa kwanza akiwa Paul Mbugua kutoka Githunguri. Ndio nilisikia nikipigwa simu siku ya Wednesday, last week. Nikapigwa simu, nikamuuliza nani anapiga simu, anaambia ni mimi, natoka kwa View sasa, wewe ndiye mshindi. Na kama alivyoelezwa, alipokezwa hundi yake anayosema itamsaidia kimaisha. Mimi nakuanga na pressure. Eh? Hiyo nitakuwa nikinunua dawa naye. Ah, itanisaidia sana. Akina tunakuombea upone. Eh. Nimetumia nyingi salamu zangu. Nimefika Nairobi, tuko na idaka hapa, na mimi nakuja nakunya pesa nyumbani. Sawa. Nitakuja na kitu mtakula. Kando na Mbugua, kulikuwa na mshindi mwingine, Joseph Muhia kutoka Kiambu, aliyetuzwa shilingi milioni moja. Wewe ndio mshindi wetu wa kwanza, unasikia aje? Nimesikia vizuri na roho inasikia poa, nikaona siku kwa nikicheza bure. Huko unacheza bure, sumona sa umebatika. Ni kwa vile nimesina siku cheza bure, nimefurahia. Ili kuwa mshindi katika shindano la Jipange na View sasa, unapaswa kubonyeza star 487 star 3 hash na kuchagua Jipange na View sasa. Pia unaweza kucheza kwa kuweka pesa kwa paybill 724177 na kuweka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kumbuka, kuna zawadi kuu ya shilingi milioni tatu ambayo ndiyo zawadi kuu. Tupatane hapa hivi next week, same time, same place. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen. Jipange.